Nilisikia jana mawaziri wakisema ya kwamba wanapeana, wanasema they will never resign na watafanya kazi kwa fujo. Mimi nataka niambie mawaziri wetu, waziri ambao wameamua kufanya siasa, waziri ambao wameamua kuchukua msimamo wa kusupport Raila Odinga, hiyo ni haki yao. Lakini sisi tunawaambia namna hii, siasa ambayo inakuja next year, tunataka siasa ya amani. Na kwa sababu tunataka siasa ya amani, wakati wewe unafanya kazi ya serikali, stop taking positions. Wewe ni referee, simama katikati, uache wachezaji wafanye kazi yao. Hiyo ndio sisi tunaomba. Sisi hatuombi nyinyi pesa, hatuombi nyinyi fujo, na hatutaki fujo. Ile tunataka, kama wewe ni minister wa, wewe ni minister wa IT, fanya kazi yako bila partisanship. Kama wewe ni minister wa interior na unatoka hapa Nyamira, hatutaki upendeleo. Tunataka mkuwe na upende kila mtu. Upende hawa wanasimama na William Ruto na upende wale wanasimama na Raila Odinga. Alafu ndio tukue na amani. Kwa sababu tuko na majirani kila mahali. Hatutaki vita Kenya hii. Wacheni partisanship. Na mkiendelea tutawalazimisha. Hatuwaogopi, tunawaheshimu.